Yesu kwa sababu alikuwa anamtumikia Mungu usiku na mchana, akapata jina kubwa kupita majina. Nakwambia hata ukiingia kampuni mpya na wao usitafute ukubwa, fanya tu kazi, utageuka kuwa mkubwa. Na uingie kwa kampuni huko unapigana wewe ndio ukuwe mkubwa, utaleta vita mingi na utatoka. Aweze kupata ukubwa. Sasa Yesu akapata jina kubwa kupita. Petro ndio alikuwa na level ya chini, akusoma maisha ya chini, lakini kwa sababu yeye ndio alitumika kushinda mitume wote wa Yesu, akapata jina. Na tunataka kuwa great. Yakobo kwa sababu alimtumikia baba mkwe kwa nguvu zake zote, Yakobo akapata jina kubwa duniani kwa sasa, kando ya jina ya Yesu. Unajua jina kubwa kupita majina yote duniani? Israeli. Na kwa nini amepata jina? Anaenda kuajiriwa kwa kazi ya baba mkwe. Baba mkwe kuna mzulumu, apende apate salary vile inataka, lakini hata anazulumia. Biblia sasa akatumika na nguvu yake yote. Mbingu inaona. Inaweza kuwezekana watu wasione, inaweza kuwezekana kanisa isione, inaweza kuwezekana mchungaji asione, lakini Mungu huyu tuko na mtumikia analipa. Tunapata hukumu. Pointi ya pili, tunapomtumikia Mungu. Petro alipata ukubwa. Pointi ya pili, kitu gani tunapata? Biblia inasema Petro alikuwa wakipita tu. Katika Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 15, kivuli ya Petro ilikuwa inaponya wanani? Wagonjwa. Hakuna mtume mwingine yoyote. Kwa hiyo alikuwa anasababisha ufalme ifanye nini? Ipanuke. Na mtendakazi wote atasababisha kampuni inuke, lazima kampuni ifanye nini? Imshughulikie zaidi kushinda watendaji wengine. Na mtendakazi wote atasababisha kampuni kudidimia. Kampuni itaona huyu mtu hana maana, afai. Sasa Mungu, unajua unaweza kutumika kwa kampuni ya binadamu na ukorofi na wasijue, lakini Mungu anatuona, Mungu anatujua, anachunguza undani wa kilindi. Na tunataka biashara yetu ipone, tunataka ndoa yetu ipone, tunataka kazi yetu ipone, tunataka ndoa yetu ipone, tunataka. Lakini kama unataka vitu vipone kwa maisha yako, kuwe na upako ya Petro. Angalia katika mitume 12 wa Yesu, ndugu yake ya Yesu mama moja walikuwa wawili, lakini hawakupata hiyo ukubwa kwa sababu vile walikuwa wanatumika, sio vile Petro alikuwa. Namba 3, tukasema Petro peke yake ndio aliweza kusimamisha nani? Kiwete. Kweli muujiza. Na tunataka maisha ya muujiza. Mtu anaokoka kunahitaji kusiwe vitu inaitwa impossible, haiwezekani. Mungu anafungua, anafanya mlango. Mungu anafungua, anafanya mlango. Mungu anafungua, anafanya mlango. Lazima unapoishi unaokoka, unaishi maisha ya kawaida bila miujiza, ujiulize maswali mengi sana. Tunahitaji kuona miracle kwa maisha yetu. Vitu impossible kugeuka kuwa nini? Possible. Vitu vilivunjika vifanye nini? Visimame. Namba 4, Petro. Ni Petro alikuwa anaenda kuombea watu wabatizwe na nini? Na Roho Mtakatifu. Alikuwa na impact. Nikwambia kuna watu wana upako ya kujua kitu, lakini hawana upako ya kuambukiza wengine. Na kama una upako ya kuambukiza wengine, ukifa hiyo story inafanya nini? Kwisha. Mungu anavutiwa sana ya watu walio na upako ya kuambukiza. Paulo anamwambia Timotheo, usifunze mtu mwenye ana uwezo ya kufunza wengine. Kama takuwa mwalimu mzuri, kila mimi nifunza wengine na wengine waambukize wengine.
Kama takuwa mwimbaji mzuri, nifunze wengine na wengine wafunze, lakini nikiwa na kipaji nye na kwamia kwangu, ina malipo duni, ina malipo kidogo. Lakini nikiwa na kipaji nye naambukiza, nasaidia na kubadilisha maisha ya wengine, ninakuwa na kipaji nye kuna maana, ninakuwa na kipaji nye nafaa. Sasa leo tunaenda kuona pointi ya 6, faida. Na kuliko kuangalia faida, unajua faida ya kufunguliwa. Kama mtu amefunguliwa miguu kwamba amekubali kutumikia, anajua kabisa, mimi situmikie mchungaji, mimi situmikie kanisa, lakini mimi niko natumikia ufalme wa nani? Ufalme wa Mungu. Boss ni Mungu. Niko natumikia ufalme wa Mungu. Boss ni Mungu. Na hii kazi niko naifanya si bure, kwa sababu Biblia inasema Malaki 3:13-18, watu waliokuwa natumikia Mungu wakasema, kuna faida gani tunapata tunapomtumikia Mungu? Biblia inasema walipokuwa naongea na kusemezana, mbingu ikaweka kikao mbinguni na wakaita kitabu ya kumbukumbu. Chochote tunafanya kwa maneno ya Mungu kinawekwa kwa rekodi. Ukifanya vizuri inawekwa kwa rekodi, ukifanya vibaya unaweka kwa rekodi, ukifanya kosa kufanya iko. Na walipoangalia hawa watu, Mungu akaona kweli walitumika ile 100%, wanajitoa na moyo wao. Mungu akasema, kuanzia leo nitafanya utofauti kati ya watu wanaonitumikia na watu wasiofanya nini basi. Mungu anapenda ku make difference kati ya watu wanamtumikia Mungu kwa kweli, wanajitoa moyo wao wote, nguvu zao zote, akili yao yote, wanajicommit. Petro akamwambia Yesu, si kila mtume alimwambia Yesu. Petro akamwambia Yesu, tumeacha kila kitu, tunakutumikia wewe, tunapatana na wewe, tutapata nini? Na kama kuacha kila kitu, Yesu anamwambia huko fake, hajawahi kuache. Yesu akamwambia, hapa duniani umeamua, umejicommit total. Kama uliacha shati moja utapata shati 100. Kama uliacha dola moja utapata dola 100. Kama uliacha nyumba moja utapata nyumba 100. Na siku ya mwisho utaingia katika uzima wa nini? Wa milele. Matatizo ya kwanza ya washirika maisha kuwa duni ni kukosa miguu yao haijafanya, hawafanyi kazi. Namba 2, wale wana miguu yao inafunguka, wanafanya roho wakifikiri wanatumikia watu au wanatumikia kanisa. Na hiyo level iko fake. Na kama unataka kufanya better, jua uko unatumikia ufalme wa nani? Wa Mungu, kingdom of God. Na hakuna mtu ana uwezo wa kulipa mtumishi wa Mungu, haiko. Ni ufalme tu. Hivi tu tuko nafanya hapa kanisani, inaitwa tu kutia watu motivation. Anayelipa ni Mungu. Na Mungu akiamua kukulipa anakushangaza. Niliwashuhudia mama askofu, mama bishop, mume wake alikufa Capital City kwetu. Ilikuwa 1991. Sasa kutumikia Mungu, atutumikie kanisa, tunatumikia nini? Ufalme, kingdom of God. Na kila falme yote utaitumikia, lazima hiyo falme ikulipe. Lazima. Jiulize wale walinipigia kutoka Mbeya. Mchungaji kile, unajua mwezi gani walinipigia kama mara ya kwanza? Walinipigia Januari. Yote ongea kana na sikusave namba kwa sababu naona ni watu tu kawaida. Wakati mwingine ubiri kwa redio. Ni ubiri redio ya mama. Si ni kwa Januari ndio alipigia kasimu, wamepewa binti yao iko hapa, wakachukua namba yangu nilikuwa inatangazwa kwa redio. Sasa wakawapatia, tukaongea na wakasema tutakutafuta. Leo ni mwezi wa ngapi?
wanane, ndio sasa wanakuja kupiga tena. Wewe sikuwa na hiyo namba. Nasikini ukitumika ufalme, ukitumikia serikali ya Tanzania vizuri, ufalme unafanya nini? Hata kama uitishe chochote, lakini hiyo serikali vile wanaona unatumika, wanaona una right ya kupata hiki. Twende kuona kitu ya 6, funguo ya 6, Matendo ya Mitume sura yake ya 12 mstari wake wa 1 mpaka wa 9 au wa 7 tutasoma. Tutasimama tusome neno. Matendo ya Mitume sura yake ya 12 mstari wake wa 1, nafikiri tutasimamia mpaka 7 au 9. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 1. Panapo majira yale yale, Herodi mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi 4 vya askari 4 wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herodi alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro bavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi, minyororo yako imekuanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata. Najua malaika amemwambia vitu ngapi? 3. Hakukuwa naye. Kitu ya kwanza hakuwa na mkanda, jifungue viatu vyako. Kitu ya pili hakuwa na nini? Akafanya. Na kitu ya tatu hakuwa na nini? Mavazi. Niambia vaa mkanda, vaa viatu, vaa mavazi. Endelea. Akatoka nje akamfuata, wala kujua ya kuwa ni kweli aliyofanywa na malaika, bali alizani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herodi na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Nafikiri andiko nitaongea, hii andiko nataka kuichambua leo, kesho mpaka hivi. Tunataka kuongelea mlango wa 6. Wakati mtu anaamua kutumikia Mungu kwa kweli. Napenda kuwatoa hiyo kasumba, atutumikie watu. Hiyo ni pointi ya kwanza. Kama unataka kutumikia Mungu, zibitisha kitu ya kwanza, hautumikie mtu. Pointi ya pili, hautumikie kanisa. Lakini unatumikia nini? Ufalme wa Mungu. Na Biblia inasema mahali tumetoka kusoma maandiko matakatifu, wakati kanisa ili grow, kwa sababu watu wanafanya. Waswahili wanasema ukiona vinaelea vinafanya nini? Vimeona kazi haiweze kuinuka bure. Kwa hiyo kuna watu wanafanya hii, huyu anafanya, huyu anacheza keyboard sawa, huyu anacheza drum sawa, huyu anafanya anapanga biti sawa, huyu anafanya, kila mtu anacheza sehemu yake vizuri. Ndio nakuta hiyo kitu inasimama. Na kazi ilipoinuka watu wakaisikilia wivu. Wivu si kitu ya leo. Ndio dhambi ya kwanza, kando na dhambi ya kula tunda ya kujua mema na nini
na mabaya. Kaini akamsikilia Abeli nini? Wivu. Na ndio kitu Mungu hakuwekaka ndani yangu. Nashukuru sana, sijue wivu. Biblia inasema wakasikilia wivu, na walipomsikilia wivu wakamshika Yakobo, mmoja wa mitume, na wakamuua. Niko najiuliza kwa nini Yakobo auawe kisha Petro hakufanya nini? Hakuhitaji kujiuliza. Yakobo mtume, Petro mtume, lakini kwa nini Mungu anaruhusu kabisa mtumishi wake ameshikwa Yakobo, na kisha kushikwa anauawa? Ukipata jibu tu utakuta alikuwa na jina, lakini soma Biblia nzima utapata kazi ya Yakobo, isipokuwa utaenda kupata katika Mathayo 20, Mathayo sura yake 20 mlango wake 20 mpaka 22, utaenda kuona kazi ya Yakobo. Unajua kazi ya Yakobo ilikuwa ni kando ya kuchaguliwa mtume. Walichaguliwa wangapi? Wawili, watoto wa tumbo ngapi? Moja, Yakobo na Yohana, mama moja baba moja, na wote ni mtume. Sasa walipokuwa naona kazi ya Yesu imeinuka, marupurupu, sifa, lakini wao hawafanyi kitu, wana jina lakini hawafanyi kitu, wakaenda kumwambia mama yao, wewe ndio muone Yesu, umwambie mimi siwe tuwe wakubwa, mmoja akuwe kushoto na wengine akuwe nini kulia kwa ufalme wako. Walitaka ukubwa bila kazi, japo ukubwa inapatikana kupitia nini? Kazi. Yesu anasema kama mtu anataka kuwa mkubwa katikati yenu, akuwe mtumishi wa wengine wote. Kubali kutumikia wote, ndio unapata ukubwa ya ufalme. Lakini Yakobo ni mtume, lakini ukisoma historia ya maisha ya Yesu mpaka Matendo ya Mitume, hautakuta mahali Yakobo iko nafanya jambo fulani, haipo. Huyu si Yakobo askofu. Walikuwa Yakobo ngapi? Wawili. Kuna Yakobo askofu na kuna Yakobo na Yohana, watoto wa tumbo moja. Huyu Yakobo alikufa kwa pesa, akashikwa. Ndio hivyo unakuta watumishi wa Mungu wana majina, askofu, apostle, mtume, nabii, wana jina, lakini wanashikwa ovyo na wanashughulikiwa kwa sababu hakuna kazi. Maisha yao yanashikwa, ndio yao inashikwa, kazi yao inashikwa, ana jina lakini hawana kazi. Wanatuma mama yao ende kuwaombea wakuwe wakubwa. Na vita kubwa ya kanisa ni mbili, vita ya pesa na vita ya ukubwa. Kanisa watu wanataka ukubwa, kanisa watu wanagombania sadaka, zaka, bure kabisa. Wewe mtu hajaelewa. Aliposhikwa, Biblia aliposhikwa wakamuua, na walipoona wanamuua wakasema kumbe hao watu ni rahisi kuwashughulikia. Lakini hawakuelewa nguvu ile walipata kwa Yakobo. Ana jina ya utumishi lakini afanye kazi ya nani? Ya Mungu. Ndio shetani anapata power, anapata na nguvu ya kushughulikia na kumaliza. Na baada ya kuwa Yakobo wakaona kama kushika watumishi wa Mungu ni kitu simple. Nakwambia ukishika mtumishi wa Mungu unafanya kazi ya Mungu, akakukimbili nani sasa? Unashika mboni. Ni kama unataka kuharibu ile serikali. Uko naelewa? Mtu mwenyewe unafanya besi kwa serikali ya mama Samia, ukimshika unamshika nani? Mama. Na kama kweli uko natumikia ufalme besi kwa njia sahihi, ukishika unashika mboni ya jicho ya nani? Sasa kwa sababu Yakobo hakuwa na uzito kwa ufalme, ana jina lakini hana kazi, akashughulikiwa kiharaka, akauliwa kiharaka, wakafanya mistake ya kwenda kushimika
kumshika yule alikuwa anatumikia Petro. Wakafikiri vile walishika Yakobo, the same watamshika Petro, na matokeo itakuwa aina no. Wakitu hawakuwa na jina. Yakobo alikuwa na jina, hakuwa na kazi, lakini Petro alikuwa na nini? Alikuwa na kazi, na kazi ilimpa nini? Jina. Walipomshika Petro, wakaenda kumweka katika kifungo. Na funguo ya 6 ya watu wanaotumikiwa Mungu, vifungo yote tutawekwa, itafanya nini? Itafunguliwa. Kuna watu wameokoka wako kwa vifungo ya ndoa. Kuna watu wameokoka wako kwa vifungo na kutokuona kuona. Kuna watu wanaokoka wako katika vifungo ya uchumi. Unaokoka lakini umefungwa kwa jambo fulani. Wakamweka Petro katika kifungo. Kifungo, jela, ni kitu namfanya mtu asiwe free. Na kuna watu wanaokoka wako free kiuchumi. Kuna watu wameokoka wako free kwa ndoa. Na walipomtupa katika jela, walisubiri sikukuu ya Pasaka ipite, wakaweka walinzi asitingizike. Unakuta mtu shida mwana, akitaka kutii nakataa, akitaka kutii nakataa, walinzi mbele, walinzi nyuma, wanamchunga. Na kuna maisha ya mtu inachungwa kwa mfumo fulani, kwa hali fulani, inachungwa kabisa isichenge. Wale hapa Petro akiwa jela hapa, mambo 5 msikilizaji, yenyewe haingemtoa jela. Msikilizaji, mambo 5 haingemtoa jela. Kitu ya kwanza, Petro akiwa jela analala kabisa yao. Yani pointi ya kwanza. Pointi ya pili, Petro wamemvua mavazi. Iko utupu natoka nje. Pointi ya 3, ana maaskari hapa na minyororo na walinzi nje. Hawezi. Pointi ya 4, lazima hana viatu. Na pointi ya 5, hana mkate. Lakini kumbuka, wakati Yakobo alishikwa, kanisa ikamwombea. Kwani alikuwa na umuhimu mdogo kabisa. Unajua kazi ya mtu inaongea. Unafikiri watu wakati wa Petro watu hawakuwa nakufa? Walikuwa nakufa wote. Lakini wakati Tabita Dorcas alikufa, kanisa ikafanya nini? Kwa sababu alikuwa na umuhimu, anafanya kazi inaonekana. Akikosekana kuna pengo, akikosekana mambo yataharibika. Kuna mtu anakuwa akifika kanisa akifika haisumbui. Hana iko tu, iko akiwa sawa, hakuwa sawa. Lakini kuna mtu akikosekana unajua kabisa hiki tunaharibika, hiki tutaenda sawa. Wakati Yakobo alishikwa, kanisa ikuwa na kazi ya Mungu ilisonga mbele. Kwa alikuwa na cheo lakini hakuwa na kazi. Lakini Petro aliposhikwa, kanisa ikajua wapi hii kazi ya Mungu inaenda kufanya nini? Kuharibika. Biblia kanisa ikaomba. Tunakosekana ibada, kanisa wanakuombea, hata wanakumbuka kwa kufika. Na ulizokikaa kwa kanisa tuseme mwezi 2, tena ukasikia mtumishi wa Mungu, jina lako tena unaitwa kana, unajua una maana kanisa. Mtu wa maana akifika tu, kuanzia kesho kila mtu anajua nini? Jina yake. Kazi ya mtu inampa jina. Biblia inasema kanisa ikaomba, please. Kabla tuanze kanisa nilikuwa naambia kama tunataka kufungua na kama tunataka kufungua makanisa hili, mfumo ya makanisa tusifungue kwa sababu makanisa iko mengi. Lakini kama tunataka kufanya kitu different, sisi tunakuja hapa kutumikia ufalme wa Mungu. Na ni Mungu analipa.
Unaona, sasa tuseme milioni yangu 10, utaniomba? Utaniomba? Si ni yangu. Vile ndio unajua nani alituma. Naikula pole pole. Ni sadaka yetu. Si nyinyi mnahesabu sadaka. Kwanza imeshuka Jumapili na kwa 50,000. Yeye haiwezi kununua mafuta yangu. Yaga. 50,000. Hata Jumapili kuenea 50,000 ilikuwa 40 na. Lakini ukitumikia ufalme utakushangaza. Amen. Ufalme utakupeleka mbali. Amen. Ufalme utakufanyia vitu nyingi, watu, kanisa, dunia haiwezi. Na kanisa ilipoomba kwa ajili ya Petro, mbingu wakaangalia kazi. Tangu Petro alipoomba juu ya Tabita Dorcas, wakati Petro anafika, Yopo wanamuonesha kazi. Na kwa kanisa, kazi gani wanaweza kuongea kuhusu wewe? Ile inaonekana yenye watu sasa fulani. Hapana. Petro, wakati wa Petro Wakristo walikufa wengi. Hakuna message ilienda kwamba wamtume waambie Petro wakuje. Lakini kazi ya Tabita Dorcas, kwa sababu ilikuwa mingi, inasababisha kazi ya ufalme kusimama. Na Petro alipofika, hawakuwa naongelea kuhusu familia ya Tabita Dorcas, wakakuwa namuonesha kazi ya nani? Ya Tabita Dorcas. Yeye alifanya. Sasa akipotea kazi itaribika. Na hivyo ndivyo kanisa walipoona Petro anafunga, wakaona kazi itaribika. Na kushauri sana, Biblia inasema Mungu ana upendeleo. Vile unaona tunaongea kanisa kitu tangu niko Dar es Salaam, vitu yangu yote ya Kenya niliacha Kenya, nyumba, gari, every siku kujaka na chochote. Na wanajua tumepata nyumba, tuko tumepata nyumba, niko hapa Afrika. Nimepata nyumba hapa, nilikuja mimi kama mimi, lakini hapa ni Malandi hapa Dar es Salaam, na nyumba nafanye na sio pesa ya kanisa. Unajua ni ujinga, watu wanafikiri kusudi mtumishi wa Mungu abarikiwe lazima akuwe na ka. Kwa hiyo huyu ni mtumishi wa kanisa, hajaelewa anatumikia ufalme. Ukitumikia ufalme kwa moyo wako wote, ufalme wa Mungu. Wakamuonesha Petro kazi ya Tabita. Na tutapenda tutapofika mwisho hii mwaka, sisi tunafanya mambo, msikilize, tuanze kwa mimi. Maybe hatutafanya hii mwaka, maybe ni mwaka tunapeaka tuzo ya kupatia watu motivation. Wakati kazi ile uko unaweza tunakupatia gari. Unaona kazi ile unasema pana, ametumika, amesababisha kazi ya Mungu kuinuka, amesababisha. Lazima walipoonyesha kazi ya Tabita Dorcas. Wamesikia Petro amefufua watu mbili. Mtu alitumika sana. Petro, Yesu naye amemfufua nani? Lazaro. Nyumba ya Lazaro, Martha na Maria ni nyumba ilitumika kusudi kazi ya Yesu ifanye nini? Endelee. Na kama tukitumika ya kweli, mbingu ita make difference. Vitu vilivyokuwa inafungwa, vitu vilivyokuwa vinakataa, vitu vilivyokuwa vina mwelekeo, vitu vilivyokuwa vimekufa kwa maisha yetu, acha kutumika. Watu ukiona pasta unajaribu leo ni kama unatumikia pasta.
Na ndio mnaona ni tabia yangu. Mimi nafikiria kabisa. Mimi nafikiria kacho. Hata hii nishachafuka. Nafanya kazi na nasikitika nilale bila kutumikia nini? Ufalme. Utakuwa unatembea na wapi? Kule mjini. Naacha na naanza ubiri. Sasa kama sitatumikia ufalme, nalala njaa. Kama sitatumikia ufalme, hakuna chochote. Sasa tutakia kuendelea, lakini nakuombea tu mlango ya 6 tunapewa ufunguo ya vifungo. Kuna watu wameokoka lakini wamefungwa kweli, amefungwa kweli, amefungwa kweli, amefungwa, ameomba, amepakwa mafuta, amefunga, amebadilisha hata manabii, lakini bado nakataa. Na njia pekee yake inaweza kutoa kweli ni kuamua kutumikia ufalme kwa moyo wetu wote, kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote. Na Baba yetu wa mbinguni atubariki sana. Amen.